Ya hapa tunaelekea Rita Towers. Ya, tukutane studio. Ya, hapa nilipo nimefika. Leo ni siku nyingine na wakati mwingine, kwa hiyo karibu sana. Kama bado huja subscribe, hakikisha umesubscribe, na ngoja nikuonyeshe view. Hey. Ile pale mimi. Ile katikati au ile katikati ya jengo mbili, angalia. Ile jengo na ile jengo katikati ni nyekundu ile. Angalia. Si huwezi kusoma jina lake. Acha kusome. Enter. Linear. Ya, tumefika studio hapa kama unavyoona ndugu mtazamaji. Hii hapa ni Zap Studio ambayo ipo Rita Tower. Hapa tunafanya setup ya lighting. Ili uweze kufanya nini unajua? Uweze ku-create unajua ring light. Sawa. Hata kama ni plate. Hapa nilipo Hisham. Mambo. Wow. Najitahidi kwa pasta nipate ya kwa nitafanya tena Hebu shikilia basi. Baba. Jo. Ona. Anapiga kona ndefu. Ila bora na furaha. Kama ilivyoada ndugu mtazamaji, unavyoona hapo photoshoot ilikuwa tayari imeshaanza. Sasa kwa sababu hii ni photoshoot ya mtoto ambaye alikuwa anakaribia kutimiza mwaka mmoja, tulijaribu kuwa creative kidogo ili tupate concentration ya mtoto. Kama unavyoona hapo tulikuwa tumeunganisha laptop pamoja na internet. Tuna stream YouTube live kupitia hiyo TV kubwa tulichomeka HDMI kwa ajili ya kupata tu mtoto awe anaangalia mbele na awe anapata concentration. Na kama unavyojua watoto ambao wameanza kutembea wanasumbua, kwa hiyo tulikuwa tuko tayari kabisa kukabiliana na changamoto ambazo tayari huyu mtoto alikuwa anatupa. Nimeshachukua tension yake yote. Acha. Kama wewe ni photographer unatizama video hii, hakikisha unapopata changamoto za kupiga picha watoto. Hizi ni changamoto ambazo zinatokea hasa unapopiga picha watoto wa kuanzia umri wa mwaka mmoja na kuendelea. Kwa hiyo unabidi uwe makini kidogo na ujitahidi kupata concentration ya mtoto. Hapo mwishoni utaona matokeo ya picha ambazo tumezipata katika photoshoot hii. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni katika channel hii, hakikisha umesubscribe ili kupata update mbalimbali na behind the scene mbalimbali kutoka hapa Inframe Jifunze. Kama unavyoona
mama yake alikuwa karibu kwa ajili ya kumfanya mtoto awe na concentration pia na kumrudisha katika position ambayo anahitajika akae ili tupate picha nzuri. Na hapa hii ilikuwa ni outfit ya pili. Tulikuwa na outfit 4. Kwa unaweza ukaimagine jinsi ambavyo tulivyoteseka na huyu mtoto hapa kwenye mazingira ya studio. Kwa nini tusumbua? Ajo. Gangster. Kwa hiyo ni jambo tu la kuwa creative na kujua kucheza na hisia na vile ambavyo mtoto mwenyewe anahitaji. Kwa hiyo endelea kukaa nami, enjoy behind the scene. Usisahau kuangalia mpaka mwisho, maana nimeweka matokeo ya picha zote mwisho wa video hii. Nipo hapa Ritatawa. Ritatawa ndo nashuka huko juu. Ritatawa.